Mata ireba uno anamatura maruta atimara kuria ngiri ha na higo ni ndiregira kabeti karia ngiri na ite ha ndeta ndeta magana matatu tha ici arenda ngiri tu ndira arenda ngiri na ite ha thutha na ikacigana ngira cia ku igirire ha ho ne we uretha ngiri ni ndiretha ngiri na ite ku gutuire ha umeri ta ndira kabeti ndira kabeti kamwe tha ici ha gato ten ha muna aseno tha ici mufira ti wanyu mani ndimwira tuigire kabeti mani I'm going to go to the hospital. Salam alaikum. Wewe ni nani bwana? Umefikiria utauza bangi mimi na yote? Pole. Si bangi unauza hapa? Si bangi. Na hii ni nini? Eh? Hii ni nini bwana? Mchezo tu tunafanya kidogo hapa. Eh? Umeamua bangi ndio utauzia watoto ya watu kabisa. Na hapana wewe twende, wewe ni mkora. Si bangi. Ni bangi ndio unajua unauza bwana. Nilikuwa nikapata. Afande nakwambia mimi ni mke wake. Eh. In fact akitoka nyumbani ameniambia amekuja kutafuta pesa. Hapana hauzangi bangi afande. Hizi bangi umemletea? Hapana si bangi. Eh. Ni sukuma wiki. Sukuma wiki? Mm. Wanaume unauza bangi na unalisha bibi na sukuma. In fact afande amekuwa anatafuta tu thao moja. Anatafuta thao moja tu for 90 days. Alinunulie shamba huko Malindi. Anauziwa na IMG Realtors. Na wewe ni kuulize. Na mnaonanga askari wakiwa wajinga. Oh hapana si. 1000 inanunua shamba? Ni ukweli. For 90 days 90,000 huko Malindi. Kuongea kweli. Peps ni ukweli. Ni ukweli. Acha nikuanyacha afande. Uko na simu hapo? 90 days. 90 days imagine. Eh. Ni ukweli. Tupigie mapu simu namba yake iko hapa. 1000 kila siku for 90 days upate shamba. Eh. Chukua chukua. Toa simu upige hii namba uone. Ni ukweli. Huyu sasa ndiye mwenye anauza ama ni broker? Ni mwenye anauza, hakuna broker. Hakuna anga broker. Unapata pesa yako after 60 days. After 60 days. Eh. Kwa hivyo hata mimi nikitaka nitazungumza. Utapata. Chukua simu upige hii namba usikie. Hata wewe watu wote wa payslip wote watapata. 0716 Hatudangani. 0716. Mimi nitajichukulia. Najua nyinyi wakora unaweza pata wacha mimi mwenyewe. Hapana sisi wakora. Sawa sawa. 490. 653. Okay. Na sasa ninalipa 1000. 1000 kila siku. Na nikilipa hiyo 1000 ninapatiwa receipt. Unapewa receipt. Na baada ya 60 days unapata title yako. Unaweza enda kwa hiyo ofisi. Tunaweza. Eh. Nilikuwa nimeshtuka. Amekuwa watu tumewazoea bwana. Wametuhangaisha sana hii mtaa. Wanauzia watoto bangi, but this inaonekana ni idea mzuri. Na imagine. It's the real deal. June. And I think it's the high time hata sisi me personally hata na mimi nichukue kama mchanga. Ah, my girl, amena goma. Yesu. Salama atire ba. Atire. We. Aliniambia amekuja kutafuta pesa. In fact, anatafuta tu dhao moja. Unausanga bangi na yeye? Hapana, hapana afande. In fact, anatafuta. Na nyenye nimempata akiuza? Kai hapana, hajaiuza. Kwanza hii ni nini bwana? Oi, ni mboga, nimetoka sokoni afande. Ni mboga? Eh. Hapa hakuna bangi hapa? Kuna kitu kama hiyo. Eh? Hakuna bangi. Akibole.